mimi nina jambo moja nataka niwaambie kama sio moja mawili. Shida yangu mimi iliyonifanya niwaite ni sababu ya tabia hizi zinazoendelea huko ndani. Tabia ambazo mimi kiujumla sitoweza kuzivumilia. Tabia za mama kutoka na kurudi amelewa usiku wa manane, hapana. Siwafukuzi. Napenda sana ndugu zangu. Lakini kwa tabia hizi kwa kweli mtaniwia radhi. Sitoweza kuwavumilia kabisa kabisa. Sitoweza. Siwezi. Ndugu wangu. Nani? Unafikiri shida iko sana kwako? Kwako hapana shida. Shida ipo kwa huyu mtoto. Ndio ana shida. Wewe je, mwanamsamali? Wapi mwanamse? Hamu, dada yako huyu. Hata kama ndio dada yangu, ndio mnyenyekea hivyo. Ndio msujudi. Kwa kipi hasa? Kwa kipi hasa alichukua nacho? Eh? Umemkosea nini wewe? Au umevunja brass? Eh? Kipi hasa ulichokosea? Eh? Afu mmoja wako si ndo dada, si ndo nani? Kiu mwenyewe. Eh? Unajifanya una mwanaume. Kisa hiki kijumba, ndo unatunyanya sisi ndugu zako. Eh? Nakuuliza wewe dada wewe. Kisa hiki kijumba hiki. Wewe mwanamama hapo cheat mama. Eh? Wewe nyamaza. Sio nyamaze. Hiyo una nini? Wewe una mwanamama. Wewe simara mbaya. Ai, mwanamama. Hii mwana umegiana na yeye hizo kuketi. Wiki nzima bila kukutana. Mwanamama. Ai, anatoka. Haya wewe. Utaachika. Mimi natimiza majukumu kama mke, majukumu anayotakiwa kutimiza kwa mume wake na mheshimu mume wake. Aya, kitu cha kufanya mimi mpaka niachike kitu wewe. Wewe uachike wewe. Wewe umekuwa na ikuwa na wai na unapokuwa kama mbibi wa miaka 60. Eh? Kwa kipi Yesu? Unadhani kwa mume ndio yani aiti unapomtokea ukumbuni. Unadhani kwa alipokaa? Kakaa miezi mingapi huko? Mwanaume tu hawezi kukaa wiki. Wiki